Na imani uko salama kabisa. Hii ni My Status 0782369892 Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana siku ya leo katika My Status. Tutakuwa na mada nzuri sana. Mada yenyewe inahusu kujifunza kutokana na makosa. Najua kuna mambo mengi umekutana nayo. Kuna mistake katika maisha umezifanya nyingi sana ambazo zikakufanya ujifunze na usizirudie zile mistakes. Sasa jifunze kutokana na lile ambalo ulikutana nalo alafu likawa na matokeo mabaya mwisho wa siku. Ujifunze, usirudie tena. Ni kitu ambacho cha kujifunza kabisa. Siku ya leo tutakuwa na mzuri kabisa, atakwenda kutupa story yake kali kabisa ya kuhusiana na kujifunza. Amejifunza nini katika story yake aliyoipitia, na ni nini amekutana nacho, na nini ambacho amekitambua katika makosa aliyoyafanya. Usitoke hapo ulipo, kamsikilize Jefter Amos Makoti akikusimulia story yake na hadithi yake nzuri kabisa ambayo alipitia na mambo ambayo amekutana nayo na mambo aliyojifunza kutokana na hiyo story aliyoipitia. Usitoke hapo, karibu sana tu pamoja kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Hii ni My Status. Bwana Yesu Kristo tukuzwe. Mimi kwa majina naitwa Jefter Amos Makoti. Ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji. Nimepata kibali cha kutumika madhabahuni kwa njia ya uimbaji. Lakini pia nimepata neema kwa Mungu, amenipa neema naweza kuandika nyimbo za worship plays, nyimbo za waimbaji binafsi, nyimbo za kwaya. Amenipa neema hiyo. Sio sana, kidogo naweza nikafanya. Lakini pia ni mwalimu wa praise na mwalimu wa kwaya pia. Lakini pia ni mpigaji wa kinanda. Nimepata neema hiyo kutoka kwa Mungu. Lakini pia namshukuru Mungu kwa nafasi hii niliyoipata ya kuwepo kwenye kipindi hiki cha My Status, kipindi ambacho kinalenga kuwafikia watu kujifunza kutokana na makosa. Na natamani leo nizungumze moja ya changamoto ambayo nimekutana nayo kwenye maisha iliyonifanya kujifunza kutokana na makosa. Amen. Kwanza nianze kwa kusema ninamshukuru Mungu, nimezaliwa kwenye familia ya watu wanaomtumikia Mungu, wanaomjua Mungu. Kwa sababu nimekuwa, babangu na mama yangu wote walikuwa ni watumishi kabisa. Walikuwa ni watumishi wa madhabahuni. Lakini pia namshukuru Mungu baadhi ya changamoto za watoto ambao wamezaliwa kwenye familia ambayo hawamtumikii Mungu sikuwahi kuwa nazo, sikuwahi kuziona. Japo nasikia tu watu wanasimulia, lakini changamoto za watu wamekulia kwenye familia ambayo ya watu ambao hawamtumikii Mungu sikuwahi kukutana nazo. Lakini kwenye maisha yangu nimewahi kukutana na changamoto nyingi, nimewahi kufanya makosa mengi. Lakini kuna changamoto moja ambayo leo kila nikikumbuka huwa kuna vitu vingi naendelea kujifunza. Yaani unajua unaweza kukosea kosa ukajifunza kitu kimoja. Lakini kosa nililofanya mimi linanifanya mpaka leo naendelea kujifunza vitu. Kadri ninavyokuwa nikilikumbuka, nikimemorize, kuna kitu kama Mungu anakuwa ananikumbusha, na kuna kitu kama nakuwa nakiona napaswa kufanya nini, napaswa kuaje. Nimeendelea kujifunza vitu vingi kutokana na lile kosa moja nililolifanya. Yani lile kosa linanifanya nakuwa najifunza vitu muendelezo. Nimewahi kosa lenyewe lilifanyikia chuoni. Niliwahi nilipata neema ya kusoma chuo. Niliwahi kusoma chuo cha ufundi. Nayo ni neema pia. Nimewahi kusoma chuo cha ufundi. Wakati nimefika kwa siku ya kwanza nimefika chuoni, nilipelekwa chumba kimoja namba 12 nakumbuka. Hicho chuo ni chuo kikubwa tu, ni chuo kina hostel humo ndani na madarasa yote na kila kitu, ofisi na nini viko humo chuoni. Nilipewa kwenye chumba namba 12, nikakutanishwa na marafiki watatu na mimi nikawa wanne, kwa sababu kila chumba kilikuwa wanakaa watu wanne. Kati ya watu wote wale wanne, mimi tu ndio nilikuwa namtumikia Mungu, ndio nilikuwa namtumikia Mungu. Lakini wale wawili walikuwa marafiki zetu na mmoja alikuwa tu ni Mkristo lakini hamtumikii Mungu. Yaani unajua mpagani kwa maana nyingine. Wakati nimefika chuoni, nilifika tu nikawa mtumishi kwa sababu nilikuwa ni mwanamemba wa UKWATA, kama mnakumbuka wao kusoma huko. Nilikuwa mwanamemba wa UKWATA na nilikuwa mtumishi pia. Wakati nimefika nilikuwa sifanyi huduma yoyote. Nilikuwa ninasali tu narudi. Lakini baada ya kuwa nimezoea mazingira, nikaanza maisha ya utumishi kama mwimbaji tu. Nikawa naimbisha mapambio na nini na kupraise kanisani kwenye vipindi vya dini huko.
lakini nikajikuta nimependwa, nikawa nafanya kazi kubwa ya kufanya praise na worship kanisani. No, sio kanisani, kwenye kikundi, kwenye vile vipindi vya ibada, nikawa nafanya praise na worship. Watu wakawa wananipenda sana, yaani kwenye vipindi vile vya ibada bila makoti, watu walikuwa ni kama kuna vitu kama vinapungua, tukanda hivyo. Lakini nakumbuka kulikuwa na kipindi ambacho tulikuwa kinafanyika siku ya Ijumaa jioni. Hicho kipindi kilikuwa kinajumuisha vikundi vyote vya dini, yaani vikundi vyote vya dini kwa tunakutana kwenye hall moja ya chakula, tunafanya ibada. Sasa once nilipoanza kufanya praise na worship kwenye zile ibada, watu walinipenda sana kwa sababu nilikuwa nikiwasha kweli, yani nikiwasha moto unawaka kweli, yani hapo nilikuwa nafanya kwa ajili ya Mungu. Yani ile hali nilikuwa kila nikifanya namwambia Mungu, wahudumia watu wako mwenyewe, si mimi nitakayefanya, lakini wewe mwenyewe ukawahudumia watu wako. Nilikuwa nafanya kutoka leo, naambia Mungu, wahudumia watu wako, na ilikuwa inafanyika kweli. Sasa ikafika kipindi ambacho watu walinipenda sana, yani bila makodi kwenye vile vipindi vya Ijumaa jioni, watu walikuwa hawapendezi kabisa, yani watu walikuwa sio wanaonaje. Hicho kitu kinifanya nikapendwa na watu wengi. Sasa nikapendwa na upande wa pili, wadada wakawa wananipenda sana, ikaanza hali ya kupendwa. Sasa hiyo hali ya kupendwa nikajikuta natongozwa sana na wanawake. Yani hiyo hali ilifanya nikatongozwa sana na wanawake wengi wakawa wananipenda. Lakini katikati ya yote ya kupendwa na nini, sikuwahi kumwambia mwanamemba yote wa chumba changu nilichokuwa nakiishi. Sikuwahi kumwambia yeyote. Siku moja kuna mdada mmoja alinipenda, alafu alikuwa na hela sana, yani kwamba nyumbani kwao walikuwa yani sema si matajiri, yes nikawashirikisha bwana wadau, nikamwambia wazee, mimi nimependwa bwana, afu sio na mtu mmoja. Wewe fala. Sorry, nitatumia lugha ngumu, lakini najaribu kumemorize kilichokuwa kinatokea. Nikana tukana mpaka matusi. Wewe nini bwana? Mkubalie huyu mwenye hela, tutaishi maisha mazuri ndani. Yaani muda wote hujasema bwana. Kwa sababu ya ushawishi na vile nilivyoambiwa kama tutaishi maisha mazuri na nini, ukanishawishi kila kiamka, yani wananipost, nikamkubalia. Of course sawa, yani tuliishi maisha mazuri kwa sababu nilikuwa napendwa, yani nilikuwa napewa vitu, nyama nini, tunanunuliwa mavitu mengi. Yani kile chumba mimi nikiingia, diga. Yani nilijikuta nina si kwa sababu ya kumpenda, lakini nilijikuta nakuwa naye kwa sababu ya vile ambavyo tutavipata pale chumbani. Of course tulipata vitu vingi sana, yani yale mambo mengi tulikuwa tunayapata. Lakini mbaya zaidi haikuishia tu kwa huyo mtu mmoja. Nilijikuta sasa ile hali ikaniaffect. Yani nilikuwa na rundo kubwa la wadada nyuma lililokuja, yani kama 6-7 niko nao kwenye mahusiano. Alafu wote ni kwa sababu tu ya kile ambacho kinachoitwa utumishi wa Mungu wa madhabahuni. Kwa hiyo nilijikuta sasa baadaye imeenda hivyo kwenye hali hiyo, kwa sababu nilijikuta bila makoti kwenye hizo ibada, hakuna ibada nzuri. Na mbaya zaidi, niseme mbaya zaidi, bahati njema nikaanza na kuhubiri. Niseme nimepewa neema, nina mahubiri yale ya kuchekesha. Nikawa nahubiri watu wanacheka, yani kwenye vile vipindi bila makoti kuhubiri. Watu hawaelewi kabisa. Kwa hiyo vipindi vya kila siku Ijumaa jioni, watu walikuwa makoti. Ikafikia kipindi ambacho yani nikawa nafanya mpaka maombezi. Yani kipindi hicho ambacho yani nikawa nafanya mpaka maombezi. Mapepo yanalipuka kabisa yani. Sasa hiyo hali ikaendelea. Ilifika kipindi ambacho sifanyi sasa kwa ajili ya Mungu. Nafanya kwa ajili yangu ili watu wanisifie, nipendwe na wadada. Kwa sababu wadada walikuwa wengi, walikuwa wananipenda. Pale ilifika kipindi wanagombana kabisa. Yule ndio mume wangu, wewe mimi. Yani ngumi kabisa wanapigana. Alafu wanajuana kabisa. Alafu hakuna hata mmoja akikutana na mimi labda atasema kwa nini huyu? Kwa nini unamchukua huyu? Yani kila mmoja alikuwa anani hivyo, nafikiri umenielewa. Yani hiyo hali ikanifanya ile nguvu ya kiungu ndani yangu ikaisha. Nikawa nafanya sasa mimi nisifike, nipendwe. Nilikuwa nikisimama kwenye ibada nikihubiri, nafanya ili mimi wanione. Na nikianza naombea watu ili
ili mimi watu wanione, yani wanikubali, na nilikuwa nakubalika kweli, naitwa baba mchungaji na nini. Sasa hiyo hali kumbe sikujua kama inaniathiri sana, na of course nilikuwa mpaka ikajikuta tunamkosea Mungu kwa sababu nilikuwa na wanawake wengi. Yani of course nilifanya vitu vingi vibaya sana kipindi hiko. Ikawa kipindi nikawa, yani kile kibali alichonipatia Mungu nikakitumia vibaya. Yani kile kibali Mungu alichonipa nikiwa nakitumia tofauti na vile ambavyo Mungu alitarajia mimi nifanye. Sasa ukafika wakati ambao yani nilifanya kama dharau. Kuna siku moja tulikuwa na ibada kwa wanaokuwa wanaojua, tulikuwa na joint massimi. Wamekuja vikundi mbalimbali kutoka nje, shule tofauti tofauti wamekuja pale. Watu walikuwa wengi sana, kama 700 hivi 800. Sasa imefika muda wa mhubiri akasimama mlezi wa vikundi vile, akaanza kuhubiri. Mimi nikatoka nje bwana. Watu wakatoka nje wanachua pale. Yaani nilijua kama shetani alikuwa kazini, wakatoka nje. Kwa nini unahubiri huyu? Sikujua wewe ndo mzee wa siku, uje ufanyie mambo nini na nini. Sasa mimi nikajua kwa sababu kuja watu wawili. Naona watu wanaongezeka tu. Wanaongezeka, makoti, tunamtaka makoti. Hasa mbaya zaidi wanachua pale wakawa wanaongezeka wanakuja. Yaani ukiwa na group kubwa watu nje wananifuata, kwa nini nahubiri mtu mwingine anasubiri wewe? Kwa nini anichagulie mwingine sio wewe? Ile forcing power, kwa nini nahubiri mtu mwingine ikawa kubwa. Hasa kule vyumbani, kwa sababu ile hall ilikuwa karibu na hostel. Watu wanasema tunamtaka makoti aje hubiri. Wewe mwenyewe mtoe na tumtaki. Yaani zile kelele zikazidi sasa. Mimi nikabidi niondoke, nikaenda kulala. Na sikurudi tena kwenye ile ibada. Sasa kumbe ile hali iliniathiri sana. Sasa mimi nilielewa sifa. Yaani kila alichopaswa kuchukua Mungu, ule utukufu wa Mungu, nikaubeba sasa mimi Jefta Makoti, yaani kwa ndo kwangu. Sikujua bwana. Kumbe Mungu ananichora tu, anasema wewe mtoto wewe nitakunyoosha. Siku moja ilikuwa kwenye ibada tu ya Ijumaa. Yaani watu wako wengi siku hiyo, unajua nilikuwa kwanza sina ile hamu ya kwenda kwenye ibada. Watu wakaja kunichukua. Twende kwenye ibada. Nikachukua na kwenye ibada. Nimehubiri, nimeimbisha kwanza praise. Kama saa nzima tu tunaimba, tunasifu, tunashangilia. Alafu tukaanza mahubiri. Nikahubiri watu wakafurahi. Tukaanza maombezi. Sasa nimeomba, of course kabisa, yani Mungu alinipa kibali, mapepo yakalipuka. Sasa yalipuka, nilikuwa na masera wanaokuja kuangalia ni mademu gani ambao atanipenda. So nimetumia kwa ngumu, lakini natafuta namna ambavyo utanielewa. Ni wadada gani ambao watanipenda ili waanze kuniambia na yule amekuelewa, ili tutapata vitu. Sasa kulikuwa na mdada mmoja hivi, alikuwa ndo mdada mpole, lakini pia mdogo kuliko wote pale chuoni. Akalipuka na mapepo. Sasa yule mdada alipolipuka mapepo, nikaitwa sasa. Alikuwa ni mdada mdogo tu. Alikuwa niseme kwenye chuoni pale, yeye kwa kama mtoto, anaonekana mdogo kuliko wote. Ni mdada tu mdogo, mwenye umri mdogo. Nilivyoenda bwana kumuombea, baada anasema njoo bwana, njoo tunakuamini, njoo muombee. Nikaenda bwana. Yaani ndio siku ambayo Mungu alinifundisha kitu. Ndio siku kwanza ambayo Mungu alininyoosha. Nikaenda, nilianza kumuombea, yani aliinuka. Alisimama na nguvu zote, zile nguvu niseme ilikuwa nguvu za kipepo. Alinidunda, yani unajua nilipigwa ngumi, kila ashikiki. Piga ngumi, alinipiga, kanipiga. Yani hoi kabisa, damu zikawa zinatoka puani mpaka damu zinatoka puani na mdomoni. Aliniumiza, unajua alinipiga sana ngumi yani. Sasa nikasaidiwa, nikapelekwa hospitalini na gari la chuo. Nikalazwa wiki nzima niko hospitali. Wakati katika hali kwa sababu nilizimia kabisa, kwa sababu nilipigwa na yale mapepo, nilizimia kabisa. Nilipokuja kuzinduka siku ya pili, nakumbuka kilichofanyika ni kama Mungu wakati nikawa nasikia sauti ndani. Yaani kama dhamiri yangu inanichoma. Kwa nini nilifikia hatua ile? Alafu baada ya pale, kati wale wadada wote walikuwa wananipenda, wale wote walikuwa wananishabikia. Hakuna hata mmoja aliyekuja hospitali kuniona. Hakuna hata mmoja aliyekuja. Yaani ilikuwa Mwenyezi sawa, wakati unapambana mwenyewe, hakuna hata mtu aliyekuja kuniona, hata kuniona tu hospitali. Kuja tu mwalimu alikuwa anahusika. Na patron.
Yaani nilijikuta nikaanza kuomba maombi ya toba, kwa sababu ndani kuna vitu vilikuwa vinazungumza. Nilionywa sana na Mungu kwa habari ile, yaani Mungu alifanya hili kama kunionya. Nikaanza kuomba. Kwa nini niko hospitali naomba maombi ya machozi sana, nimelala kitandani. Namwambia Mungu, najua nimekosea. Niliomba maombi. Yaani zaidi ya siku 3 before sijatoka pale. Kila siku nilikuwa naomba, yaani nilikuwa naomba maombi ya muda mrefu. Namwambia Mungu unirehemu. Maana nilijua nilichokifanya, yaani makosa niliyofanya, yaani nafasi ya Mungu nilikaa mimi. Yaani ile nafasi ambayo alipaswa akae Mungu, nilikaa mimi. Kwa hiyo Mungu akanifundisha kitu kikubwa. Nikawa ninatamani Mungu aendelee, yaani ile hali ilinitesa sana. Kiasi ambacho mimi mwenyewe nikawa naogopa sasa ninafanyaje kwa hatua niliyofikia. Na baada ya kuwa nimeruhusiwa sasa kurudi chuoni, yaani Mungu alijibu maombi yangu. Sasa niliomba Mungu, nikamwambia Mungu, ninaomba unikumbuke, unipe nafasi ya kumaliza hiki ulichokianzisha ndani yangu. Usiniache mwenyewe. Mungu alijibu. Kwa sababu nilirudi chuoni, hakuna aliyekumbuka makoti amepigwa na mtoto. Hakuna aliyekumbuka ile tukio. Ni kama Mungu alifuta memory zote. Jambo la kwanza nilojifunza, Mungu aliniambia tunza kibali ulichopewa, yaani kutunza kibali ambacho Mungu amekupa. Lakini jambo la pili, utumia kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili yako. Yaani sifa, utukufu, vyote anastahili yeye, si kwa ajili yako. Yaani hiki tulichopewa ni kwa ajili ya Mungu tu. Kwa mtu ambaye amefuatilia story nzima, kuna kitu naona unaweza kuwa unajifunza. Kwa kwenye maisha yangu mimi nimekuwa nikijifunza vitu vingi kutokana na kosa ambalo nilifanya. Amen. Nimekutana na vitu vingi kwenye maisha, lakini hicho kitu nimewahi kukosea. Yaani kiasi ambacho mimi mwenyewe kila nikikumbuka naona nilichukua nafasi ya Mungu. Yaani nilijikuta kama mimi sasa najiona Mungu mtu, yaani nikifika, yaani kila kitu fresh. Tujifunze kutokana na hili, kwa sababu hata mimi nilikosea, nikajifunza mambo mengi sana. Tunza kibali ambacho Mungu amekupatia. Na Mungu akiweka mahali, amekuweka kwa kusudi lake, ili wahudumie. Wachunga marafiki ulionao. Si kama rafiki wanachokushauri kama kiko sawa mbele za Mungu. Unaweza kadhani kama ukiwasikiliza wao ndio utakuwa na marafiki bora, kwamba utapendwa. Lakini marafiki ndio watu ambao wanaweza kukuangamiza pia. Chunga aina ya marafiki ulionao. Huwezi jua ni kitu gani ambacho wanaweza kushauri. Unaweza kushauriwa hivi, kadhani sawa, lakini ndio unaangamia hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Kwa mtu anayejifunza, endelea kujifunza vitu vingi. Na kama kuna vitu unaweza ukatamani kujifunza, anza kuchambua kimoja. Kama nimevizungumza, kuna vitu vingi utakuwa unaendelea tu kuelewa, na Mungu akusaidie. Lakini kikubwa, kumbuka kutunza utakatifu aliokupa Mungu. Kumbuka kutunza ile kibali alichokupa Mungu. Kumbuka natumika kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya mwanadamu, wala sio kwa ajili yako mwenyewe, ni kwa ajili ya Mungu. Kwa sababu sisi tumeumbwa ili tufanyike watumishi wake. Maana Mungu amesema, kabla sijakuumba nalikujua, nilikufanya kuwa nabii wa mataifa. Lakini pia amesema kila mwenye pumzi na mtumikie yeye peke yake, tumsifu yeye peke yake, sio kwa ajili yetu wenyewe, kwa sababu sisi tumeumbwa kwa ajili yake. Amesema ametufanya kwa ajili yake mwenyewe, hata tukusamehe huwa anatusamehe kwa ajili yake mwenyewe. Kwa hiyo tukumbuke kumtumikia Mungu. Sisi wenyewe maisha yetu wala hatuwezi kufikia kwenye viwango ambavyo tunavitaka bila yeye mwenyewe kusimama. Tukumbuke kumtumikia Mungu, maana yeye ndio uzima wetu na ndio amani yetu pia. Niwashukuru kwa nafasi hii, na Mungu abariki sana na kusikiliza na kutazama.